wanahitaji CV yako iwe na GPA kubwa zaidi kuliko nyingine zote, na wanahitaji uwe umesoma vyuo vya hapa hapa Tanzania, hasa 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 DIT. Ni hivyo. Mo, unajua tangu tumetoka kwa Ziko nimekuwa nikifikiria ni njia gani tunaweza tukamchukulia Ginimbi zaidi ya bilioni mbili. Mtu mwenyewe ambaye anatumia njia tofauti pia kutapeli watu wengine. Nimekama kuna njia moja tu ndio tutaweza kupenya nayo. Sitochoka na wewe hautochoka, ila utajutia maamuzi yako. Ni kwa nini hukuzungumza kwa wao? Aje ifanye hii kazi mbele yako. Kazi ambayo mimi nimekuajiri na kukulipa pesa nyingi, alafu wewe unashindwa kuifanya. Samani boss, mimi naomba nirudi ofisini niendelee na kazi nyingine.